Kuna watu wanasema Ruto atii sheria ya mahakama. Sisi tumechaguliwa katika uongozi kwa moja ya siasa yetu kwamba tutatii sheria ya Mungu na sheria ya mahakama. Kwa hivyo rais kusema hata koti ikiamua hatutasimama anamaanisha kwamba hata sisi tutafuata sheria mpaka tuone kwamba sheria imekubali vile tunaongea. Kuna watu wanataka kuharibu jina yake. Kuna watu wanataka kumharibia. Na nyinyi mjue tumechukua serikali bila pesa. Hii serikali kwa haina pesa. Na ukiingia hii nyumba kama haina chakula hata kama watoto wako ndani watalia na utawaambia nyamaseni ninaenda ndunduni au katulanyaa kwenda kutafuta chakula. Hiyo muda unachukua watoto bado wanaumia. Lakini hawajui unapitia mambo gani na majukwaa gani kupata hiyo chakula. Kwa hivyo ninataka kusema kwamba sisi kama serikali ile ambayo mimi mwenyewe nichangia kuunda itahakikisha wananchi wa Kenya wanapata ile kitu wanastahili.